Imagine kama kuna paparazzi watuone, tukosiwe all over. I can't do this. Hapana. Hapana, nisezi panda hii. Hapana, nisezi panda hii. Hapuna kwanza venye ni chafu. Hii ni shonde ama ni nini kwa hapa? Mtani, mtani. Unajua mta wati. Mchari hapa mtani. Na ukipeleke kwa mgocho. Panda. Ah, panda. Ina pada wache. Na wake mlango. Aki baby. Angalia mbele. Stuli sai wapo unaje wako karibu ama buda ngema saa hii njo. Ametoa. Amevasi. Mama, umekuwa mahi kitu. Itabidi mshike msukume hadi nini. Kwa nini nimesha mafuta? Niharibia hadi gari yangu. Msukume msukume hadi tutaonekana na watu. Aende, sikurute.